पगी आरा कलप akuti nisioni kama anakuja ametoka shule sawa eka chakula kwa nyumba nakuja kupika sai harakisha leo ni siku gani? Leo si ni Ijumaa. Unajua nyinyi watoto mnakaanga sijui aje. Unajua nyinyi watoto wa shule sijui mnakaanga aje? Eh? Mama anatuma pesa ukuje kusoma na wewe hutaki kusoma. Ona sasa umetoka shule kama mjafunga. Si after kwani hata uelewe. After mama umeruka fence. Kama nimeruka si upige simu shule. Ndio kusema hujaruka fence. Piga simu shule. Napiga simu shule na nipige simu nyumbani baba atakuwa. Tumwana tu baba sai. Wewe ndio wako unatuma pesa. Baba ndiye anatuma pesa usome. Ni baba ndiye anatuma. Na nyumba yenu mmefika nini hapa? Hakuna kinyo tumefika ukuli. Au ukuli. Hata ukiingia hapo ndani ukuli. Au ukuli hata ukiingia hapo ndani. Au ukuli kabisa nimekataa. Au ukuli. Hakuna chakula hapo.